Bwana nyota wa muziki wa kizazi kipya Afrika Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz. Kuwatakia vijana nchini Tanzania kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya kwani hayana manufaa yoyote katika maisha yao. Diamond amezungumza hayo katika maadhimisho ya kitaifa ya kupinga matumizi ya madawa ya kulevya katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Jumapili ya jana tarehe 25 Juni mwaka 2023 mbele ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Amesema matumizi ya madawa ya kulevya licha ya kuharibu afya pia uvutaji unaondoa fursa kwa vijana. Nikimnukuu Diamond Platnumz alisema hivi: ukiwa unatumia dawa za kulevya unaitwa teja. Hakuna ambaye atakupa kazi, hakuna ambaye atakupokea. Hata katika mziki sisi tukikuona tunakuona teja tu. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo chini na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi, basi unakuwa kwanza kabisa kupokea taarifa hizi. Eh bwana, tukutane kwenye video ijayo.